binti wewe. Wewe kijana. Wewe kijana una malwani. Na unajifanya uongei mpaka kifo cha mtu. Mbadi nimerudi. Nimerudi. Na unajifanya unaka uwezo fulani hivi. Alafu kuna binti mmoja wanamuita Naomi. Binti mpumbavu mpumbavu fulani. Pauzu hapa. Yaani ndo nakwambiaje hivi wewe unajionaje kwanza? Hapa pauzu. Nakwambiaje au uondoki? La sivyo huko ndani tumuite ba mdogo, unaelewa? Tuje tugawane kila mtu afa na chake. Wewe uweze ukanisumbua mimi. Ha? Mwenye mamlaka yote ya kuuza hapa au kutakuuza ni mimi. Nyumba ya wazazi wangu wametuachia wote. Wewe una mamlaka ya kunicontrol mimi tuuze hapa? Sio unanielewa vizuri? Umejenga wewe? Sasa ndo nakwambiaje? Hautoi mguu wako hapa. Hakijaeleweka kati yangu mimi na wewe. Hii nyumba tuuze. Sio unanielewa? Tunauza. Umetaka hujataka? Ba mdogo atakuja kuamua. Nishachoka. Nisikilize kwa umakini. Unisikilize? Nasema hivi. Wewe cha kwanza unatakiwa kwanza umrudie Mungu wako. Ukatubu dhambi zako. Umetembea na mume wa mtu. Tena yule mzee wa ndogo. Sijui kama amekuacha salama. Oh, kwa hiyo umeamua kunidhalilisha. Si ndio eh? Umeamua kunidhalilisha? Kwa kama nimetembea na mume wa mtu, elewa kwa nilienda kwa sababu ya shida. Si unanielewa hilo? Mdogo wetu alikuwa anaumwa. Halafu licha hivyo mimi hajanifanyia hicho kitendo unachokifikiria wewe. Si unanielewa? Wewe ufanye umalaya. Haufanyi. Wewe si unatembea na wake za watu wewe. Wewe vipi? Usikie za kunidhalilisha kiasi hicho. Wewe sio vipi? Hapo wewe unadharau sana. Eh? Bwana unadharau sana. Unanidharau mimi kakaako. Mmoja ukutaona kidogo kidogo sana. Wewe una sauti sana huko ndani. Mara tuuze nyumba, mara si nini, mara unatembea na wake za watu. Hivi unanifuatilia sana, si ndio? Unanijua sana, si ndio manake? Eh? Sasa nisikilize nikwambie. Sawa? Mimi ndio jemedali hapa. Engineer mbaka ngombe. Take care my sister, nitakupoteza. Mpuuzi mmoja. Eti jemedali, jemedali ya nyoko na tutaelewana umdani nyumba tunauza. Vipi? Ah. Chacha. Eh? Nimeteleza mwanangu nimeanguka. Mhm. Nimeteleza. Taratibu pole. Tani mwangu chacha chati. Nzito? Nzito wa nini tena chacha? Mhm. Mbona unatakuleta mambo meusi? Mhm. Mwili. Unataka ubabaifu. Twende nyumbani. Ah, chacha. Kiuno changu kimeteuka chacha. Ah. Mkuu. Si utumie uchawi ambao umetoka kuchukua pande kune za dunia. Hayo ni matumizi mabaya ya uchawi. Mm. Naomba unipeleke nyumbani. Shetani ameshaua ndugu zangu saba. Na sasa hivi ameshaanza kupata nguvu. Ameshaanza kuwa na umbo la binadamu. Shetani anashawishi watu katika kupata maisha mazuri. Na ndio hao hao watu wanafuga majini. Na wengine hubadilika kuwa majini. Na ndio maana anaua watu pasi na sababu yoyote ile. Ili aweze kukamilisha mpango wake aliopanga. Anawateka watu kwenye starehe mbalimbali.
akijua kabisa kuwa binadamu wanatamaza pesa, wanatamaza maisha mazuri, anawateka kwenye pesa na starehe mbalimbali ili waweze tu kupata maisha mazuri na kuwateka. Na ndio maana shetani anafanikiwa kufanya hilo, na binadamu amemsahau Mungu. Tunatakiwa tumdhibiti kabla hajateketeza hii dunia. Kama atafanikiwa kutekeleza mpango wake wa kuua hao majini 30, hakuna tutakachokifanya. Mariamu, inabidi tupambane na shetani kwa uwezo wetu wote. Tuhakikishe binadamu wanakuwa sawa. Tuhakikishe binadamu hakuna tatizo lolote linalowapata kama sisi tupo. Na ukumbuke kuwa sisi kitabu tunacho. Kwa hiyo tutapambana na shetani kila tu anayopiga. Na imani tutamshinda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mungu yuko na sisi. Karibu sana ndugu yangu. Hivi vipi tena? Kaka. Kidebe. Naam. Nimekuwa mtu wa kuota ndoto za ajabu sana katika maisha yangu. Yaani hii wiki nimeota sana ndoto za ajabu. Mwisho wa siku naota nimekufa na kufufuka na kuwa kiumbe cha ajabu sana. Kiumbe chenye jicho moja, mkono mmoja na mguu mmoja. Haitoshi, na kuwa nimesimama makaburini nimeshika kitabu hivi kinawaka moto. Naota sana. Yaani wiki yote naota hiyo ndoto moja hivyo hivyo. Bwana Guruma, kiukweli hapo siwezi kupata picha ya ndoto yako. Japo inawezekana shetani kuja kuwa laika. Wakati mwingine inawezekana sana. Ila sasa nawaza kwa mganga kama wewe, mwenye roho safi na moyo thabiti, inawezekana vipi kuja kuwa shetani? Hapo ndo kwenye ugumu wa ndoto yako. Baba, mimi nikwambie kitu kimoja bwana Gurumo. Hii ni ndoto tu. Na ni kwa sababu wewe ni mtu mkubwa. Sio kila kitu kinaweza kuja kwako kwa njia rahisi. Kuna mambo mengine yanakuja kwa fumbo. Hapo ya kupaswa utulize akili, uonyeshe ukubwa wako kuweza kutatua matatizo kama hayo. Mamlaka ya Mungu katupa utashi na ufahamu mkubwa juu ya kutibu wanadamu. Lakini sidhani kama ndo ule msemo utakuja kutumika kwangu, kwamba maisha mwanadamu yanakwenda kwa mwendo kupituka pituka. Na kuhusu maisha kupituka pituka, hiyo ni kawaida sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuumba binadamu, maisha yetu ni kama maji ya bahari. Asubuhi yapo, jioni hayapo. Kwa hiyo swala kugeuka geuka kwa binadamu ni kawaida sana. Alafu hilo jina silitaki. Sijapenda mimi jicho kwa bobo. Inaitwa mimi Guruma. Hamna bwana Guruma. Wakati mwingine kilema unaweza ukakitumia kama mwendo wako. Kidebe. Naam. Utaacha lini kumtumikia shetani?
mpaka pale mahitaji yangu ya pesa atakapokuwa yamekatika. Kwa sababu ninachokitaka kiko kwenye mikono ya shetani. Kwa hiyo lazima nimfuate popote atakapokwenda. Na ndio maana umekuja kujificha huku kuficha mali zako. Ah, ni kawaida kwanza hiyo. Ni kawaida kwa watu mashuhuri kama sisi. Waga tunapenda kujitenga na watu wengine. Kwa hiyo mimi nimekuja huku kujitenga na kufanya utaratibu wa kazi zangu. Sawa mganga kibebe. Karibu sana. Nimefurahi na ujio wako leo. Ah, bwana Chacha. Mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Alafu pia nikushukuru na wewe kwa kunifikisha nyumbani. Nakushukuru sana. Kwa sababu hali yangu kwa kweli nisingeliweza kuja peke yangu. Mzee Hamza. Haupaswi kabisa kunishukuru. Kwa sababu hili ni jukumu langu mimi kukusaidia wewe. Kingine napaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa umerudi salama. Na vipi kuhusu jioni ya leo? Naweza tukakutana kwenye kikao? Bwana Chacha. Kwa kweli leo itakuwa ngumu. Itakuwa mambo meusi. Kwa sababu kama unavyoona mimi kiuno changu kimeteuka. Kwa maana kukudanganya kwamba tunaweza tukakutana leo tukaweka kikao itakuwa ni ubabaifu. Sitaki kuwa babaifu. Kwa maana leo mimi nikizungumza hivi bado niwe nipumzike. Nipate mapumziko. Pole sana. Asante. Mkuu. Ndio. Naomba unipe nafasi kwa kutibu kiuno chako. Bwana Chacha. Unitibu. Naomba nikuondolee kabisa maumivu yako. Ha, sawa. Asante kwa nafasi hii. Shuka hivyo mwenzetu vipi? Chakula ndio hicho mamangu. Vipi? Ai. Mama? Nini shida? Karibu sana. Asante, asante. Wenda leo ikawa ndo siku ya kifo changu. Lakini pia namshukuru sana binti yangu kwa maana alinipa taarifa kabla. Idi. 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 Vipi mzee? Chutina. Eh. Sio babake Ailati. Mbona mke wangu analia kwa uchungu hivi? Natoka zamani. Natoka zamani. Natoka zamani.
ilitabiliwa kuwa shetani wa mashetani endapo atakamilisha kuteketeza majini 30 basi atabadilika na kuvaa vazi la mwanadamu, na atakuwa na jicho moja, mkono mmoja na mguu mmoja, na atafanana na binadamu mmoja hivi, na mwanadamu mwenyewe ni wewe hapa. Nimeteuliwa dhidi yako. Endapo utabadilika na kuwa kiumbe kichafu cha kuja kuiteketeza hii dunia, basi mimi nitapambana na wewe ili kuilinda hii dunia dhidi yako. Na je, hapo nitakapobadilika na kuwa shetani, nitafanikiwa kuiangamiza dunia? Mwenyezi Mungu ndo mlinzi wa hii dunia, na atakuadhibu na kukuteketeza na kukuangamiza katika moto wa jehanamu, pamoja na wale wote walio arubuni na kupita katika njia yako. Basi Mwenyezi Mungu atawaadhibu. Lakini mimi sina matendo mabaya. Mimi ni mtu safi tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kanipa uwezo wa kuwatibu wanadamu kwa njia sahihi kabisa. Ndege wafana nao uruka pamoja. Ina maana ile ndoto majibu yake ndo hayo. Na kwa nini? Na kwa nini mimi Mungu? Nitaomba na kusali isiwe hivyo. Na wewe ni nani? Shida mwanangu, mbona unalia? Ha? Ongea basi na mimi mama yako mwanangu. Eti mama, nini shida? Bibi. Salama, habari? Salama. Nazungumza na Mr. Joko. Nilikuwa napiga simu kukupa taarifa kwa mamako. Mamangu mimi? Nadhani utajaribia kuwapa taarifa ndugu wengine. Mamangu mimi. Mama nitakumgeleza nani mimi mama? Mama nina mengi mwanao mama. Mama nikasema na nani mimi mama? Mama. Mama nikasema na nani mimi mama? Mamangu mimi.
Nguvu hizi umezitoa wapi?